Of course, moja kati ya taarifa ambayo ilitrend kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii last week ni pamoja na issue ya Harmonize kuwashutumu mziki pamoja na baadhi ya wasambazaji wa muziki wengine kwamba wanamuibia pesa zake zinazotokana na kazi zake za sanaa, yani ngoma zake. Right now ameibuka na mapya baada ya kuja na kudai kwamba WCB Wasafi nao pia wanahusika kumhujumu, na of course amefunguka wazi kabisa kupitia Insta story yake, kaandika ujumbe mrefu sana kuelekea WCB Wasafi, na amefunguka mambo mengi sana kuhusu WCB. So far watu wengi sana wameshtushwa na huo ujumbe wa Harmonize. Let's go, tuenzetu katika Insta story Harmonize na tusome kitu ambacho Harmonize amekiandika. Ni mapovu kweli kweli. Okay, amepost jumbe ndefu sana mbili. Tuanze na hii ya kwanza ambayo inaanza kwa kusomeka, I need 5 serious royals. Wasafi and mziki, they have patterned to play with my life and I did nothing wrong to them. Okay, akimaanisha kwamba anahitaji wasimamiaji muziki wengine ambao ni waaminifu watano, yani Wasafi pamoja na mziki wameungana na wanachezea maisha yake. Okay, akaendelea kuandika, ubaya unaanza pale mtu anapotaka jasho lako uisaidie familia yako kama wao wanavyofanya. Okay, akaendelea kusema, unawezaje kukaa na haki ya mtu anayoipambania miaka mitatu, unachukua wewe, huogopi hata laana tu ya Mungu? Big bro mwana FA, hongera, na nakuomba uanze na hili, maana jua kabisa wewe ni suluhu nyingine. Basata na Kosota, I have never collected my publishing lawyer for 3 years. Then someone from Ziki, he just called me to offer 25k USD. Lol, what I say. So Harmonize bwana katika uzi huo ameweza kuwanyoshia vidole live kabisa Wasafi pamoja na mziki. Okay, yes, so this is what it is. Na guys, kumbuka hii inakuja ni muda mchache tu mara baada ya wafuatiliaji wa muziki na wadau wakubwa sana wa muziki kudai kwamba mziki hawajawahi kumuibia mtu pesa zake, bali maybe labda pesa za Harmonize zinaendelea kuingia pale katika record label ya Wasafi, kwa sababu Harmonize alijiunga mziki akiwa chini ya record label ya Wasafi. So inawezekana kwamba mapato yake mpaka hii leo ya ngoma zake ambazo anazitoa akiwa chini ya Konde Gang zinaendelea kuingia Wasafi, na hiki ndicho ambacho hii leo Harmonize amekuja kuthibitisha kwamba Wasafi wanaendelea kuzichukua pesa zake. So far mziki, why, kwa nini mziki wameendelea kuwapa Wasafi pesa zake wakati wao wanajua kabisa kwamba Harmonize hivi sasa anajitegemea chini ya record label yake ya Konde Gang? Anyway, hicho ndicho ambacho kinaendelea bwana guys. Sasa bwana, muda mchache uliopita pia hivi karibuni ameendelea kwa kuposti tena ujumbe mwingine mzito sana na ni mrefu kweli kweli. Okay, akizidi kuwanyoshia vidole bwana watu wengine zaidi. Hebu mimi naomba nikusomee, kaanza kuandika, na waheshimu sana kaka zangu na dada zangu mnaoongea mitandaoni kwa kila kinachotokea, hasa yakijitokeza matatizo yoyote, mnasimama against me na kuaminisha umma vile muoravyo ni sawa kwa maslahi binafsi. Mnanitukana, mnanisema, muda mwingine kulazimisha umma uone mimi sio mwema kama binadamu. Naumia sana, ila na muambiaga Mungu, hii ndio njia uliowachagulia binadamu wako wapate riziki kama mimi unavyonipatia riziki. Mkono unaenda kinywani na puuzia, siku zinasonga, ila haya ni maisha yangu, ndugu zangu, Hechi Baba, Babalevo, Mwijaku, Diva the Boss na wengine wote. Kumbukeni hata siku niliwahi kutoa ingawa kwa uchache, nina imani huenda nilikusogeza mahala. Naongea hii toka moyoni kabisa, na imani hakuna atakayeleta utani wala dhihaki. Okay, ameendelea kwa kuandika, na kwa hakika kabisa nyote muna akili timamu,
na hofu ya Mungu, na dai haki yangu jasho langu, matunda ya support mnazonipa hazifiki kwangu. Okay, so hicho ndicho ambacho Harmonize bwana ameandika hii leo. Ameamua kuwa loyo na kuzungumza yale ambayo yako moyoni kabisa, so tunaweza sema kwamba ameamua kutema cheche. Okay. Noma sana. So for Harmonize right now amechafukwa, anachohitaji ni haki yake. Of course Wasafi kama Wasafi, kama ni kweli wameendelea kuzichukua pesa zake ili hali kwamba Mwamba amejitoa katika record label yao na wameendelea kuchukua yani mpaka pesa hizi za ngoma mpya kama Ameloa, ngoma ambayo ameitoa kwa nje WCB, yeah, na dai kwamba WCB wameendelea kuchukua mkwanja huo. So far hapo Diamond Platinums pamoja na management ya Wasafi jumla, of course, utakuwa wanakosea big time yani. Yeah, so far this is what it is. Unaweza ukatupa maoni yako kuhusiana na mchongo huu, guys. Tupe comment yako, lakini usiache kusubscribe.